Inini? Dia huko. Harakisha na maji utapepa. Alafu hata usiku usiku ulikuwa unaambia baba nini? Nikuwa hata baba ngati ngambe kete suruali ya bochekete. Eh? Inini ulikuwa unaambia baba timbe kete suruali ya bochekete. Ati? Abo chokete ni nini? Abo chokete ani kutuma kiga ndo kabo chokete ni kiga abo chokete. Toa ande matomu cha maache. Nonsense. Nge abo chokete ni nini? Ono zatu wakora kai kanto maji ke gusi. Kinta biyansi mo. Moneta, moneta, moneta. Nalo bila abo mo akali na bokimba. Narobi mwa kalira bokima takwa ndiga nuno monto taba etiko kwana. Narobi mwa kalira bokima. Ye kabana emero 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 ndo nuno kwate emero ndo nganyo kwana narobi amenyete. Nokona narobi amenyete nuno ale atenga. Agucha. Mata iba konya bogori. Dale na ba kwende. Rodi ni na ata ndo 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 kamera ndo ndo kamera. Kita apa? Ati? Ati wingie ndani ya maji. Swaro jenga ka mujira maji shika. Ngata. Ndani ya maji. Ndani ya maji kwani mnomo inaimanga sawa? Ndani ya maji nini mujira maji? Moko ine kera ninde mera kwani maji ya ngakoma. Kareke ke mujuga. Kau tak ada. Mata macam ni. Mwenye mwenye. Ati kibuyu ni kubwa. Akanya minyonge keri. Ati kibuyu ni kubwa. Ni kubwa kuma moko cha mwasa saa kaiga. Moko cha ngamana na matoke mutake te mana kirega ndo mutake te moko ganda. Mwati la kosina haro imbo bwata kirege. Ebi buyu na nyanya ko minyoko tani ko gora gasa kanyo le biya tike tanya ko gora nono kugo. Kono kiriya merono ko bwa ne chuwe. Echuwa yo mu ruire te nene nyakitali. Oli ko bi tokene. Tango. Tango itra manta yuna gwa ke o nanya ne ngobe gwa. Ana ngobe gwa kabuka to te era era inda gwa ke wota ne ngobe gwa kabuka. Ayer ra tokene bwango. Ngi. Esuwele te tendo singo ya bwetu ekere. Bogoria manta itokene.
kong kyo wati. Eh? Ani kong kalo mutum no yo kwele yi. Kata kanyo kong lago chobo kori yon siki koro uga. Yachi abu kata nyo kong lago somba. Eri chuma koro uga kong lago bongo wole. Kona yo tukuru ay evi nebi bongi yo chini bongi ga nini to kori. Kongari. Kongenda. Kokane yente kega kana are ken kokane kana are ke. Una mwa mati. Una mwa mati wewe. Kujap. Kaide. Mama yako akikuja kisi angalia. Kama mumi noga ache kusiga iga. Emiongo yansiga akobogoria. Ebituma byansiga akobongoro likorulongo. Ama tokwansi pikuru mwono akobogori mpaka chimbande. Lakini onyesu walita nyako tinyo kutogolera. Kuna kitu ulituleta kutoka Nairobi. Kana kwa tata kuna Nairobi. Eh? Wakati mama yako aliwata ara. Kuna kitu aliwatia. Yo maji utabeba sawa. Mwaka tena tuonane. Mwaka wake mesetiri ile riska mwaka tigareni. Ayere. Takunya kontara buno monto utire kurumae. Ogende. Nanya na ba menire ngui mukibale nyonga igoro. Ba beke runone mete ba bwene. Ati ni mama na mama yenu akuturetea sukari. Ati Ati? Ngoko nyinyera? Ngoko nyinyera kela nchangeke? Ati nini? Ilorele kia ntoko wako wana? Mama ata mamia kwa natia sukari unana. Ati ni omana ata mama enu wako tulatea sukari tunawasumbua. Chinyum mechi. Mwana kabela narufi jende gabu mochicha. Chengenche mogo chana. Ajele liyebe, liyele bibi ayibi taga mboko kaneko mochika. Ongea vile unataka niko nyuma yako. Ongea. Owe kolanga ne chikuruki, tiga chikuruki. Owa ba mama mami no nebinembe bakoni chitauni. Ni mokanga chikuruki, chikuruki. Mokaita ntoma ne tebi ntoma ko la chitauni, takutia. Ikono nge. Bat. Anza ayo manye stari asae stari ngatire eskentu metentu metengo nya gonchandori chipare chikogenda Abere ga gondo rera macha ya kwegu Kaya tofanya nini? Eh? Niangalie hiyo maji. Eh, uangalie unachua gaba ande bago chibabe kama tutia maji miyoko ni sawa. So ondolea maji hayo na chile kwa hivyo. Acha niende nikisaidie. Nasikia? Eh, mtu akikuja uniite sawa? Hako ndige ile kenya merondoke. Sokapo. Sawa kwa nini mnakunya ndani ya mimi? Ati? Mana ki whatever? Kukuni mnakunya ndani ya mti hata kunanuka kwa. Unanuka? Unanuka? Eh? Unanuka na unakula chakula yetu? Mama teka na nebi tumabiriru kula gali ya bimu wa mete senge njoyo buwe toko situ wate koro. Mama unajifanya kuru kidi hapa na mama inu wakikuja ni mandisi ya nabeba na nini.
Tao tao ngwani le bintu bitaya. Nya mu bwate tish umuri negeti. Umuri negeti mu bwate tish. Etish kwani si etish kuse yera betweta ni bintu bibiye. Ndalero monto. Nako te you on ndalero monto kago tonta ipai hul. Kwai hul. Balala bana munu ama. Balala mai no bugeka, wewe gento nako tebi. Aku baru naruh tamai tamai tiang matu nari pis. Kwanza inanuka. Inanuka kwanza. Kiriwa mantingo sana ngapu para eta kunyukera. Samta kipupata. Sama pera hari nari ete. Wah. Diri yana turu pokata ku siva nanarenge pakana ku akere tesi minku arenge kubukori igoro. Engu sinde ya. Abono ya oroja abana ya abanya konga abanya kondiera chivesa ya rugura abono ya oroje ni nyare ya kono oroje ya guato ma chivesa bari ya tikaya ange anda kusi ya nara temo bagmoro buasi nyire buono nyira na ya ya tini goja tikana oro bera ke tikaya na aliki na yomo kungu kusi arab gingoja goja ni jengo ga ingote inga kitoka kora ya abono ya oroje tinko nyara bagmoro. Bona, ya toka mbae pata. Pata ya. Kya watu wa kituwa na kaza. Yano nakula maru da yulala. Napuko mti ata wanavongu. Toto ni aje. Bona na chiongeleza. Na hiki bini kubwa ni yami. Bona yona peba hizi sote. Kwa na anti. Anti yangu. Kukunya. Kukunya? Kita apa? Kanya waktu waktu si aman tawa aku sih nggak cuma. Iya, these people of KC. Nah itu aja. Ya, antinya boke doyam tu. Antinya boke. Oh, kani mana koran? Nanti nonton lagi kawan. Serak yang mainan nanyori. Nanyoji. Amewahi enda Nairobi? Uhuhu ni mtu wa uki. Kelta, ajayi enda. Lera aro maino nanyoji. Lera aro nanyoji. Nanyoji. Gache, kono kumukanya. Kumukanya maino kaki. Kaki oneri nandi yeriji besa kaki. Ota akoli. Ota akoli pi. Ota akoli. Njubu wango madamu. Antinya boke. Antinya boke ndo huyo mtu. Acha kunisumbua unanipiga kelele. Ndio mtu. Na kiako buta iko bono. Abako lipa kabali pake bitu ma bikaranga. Ube. Eh? Mbe mami ni ari ngira nyono no monye ni metonyo alire. Kwango kutebia mangana arumo tuone. Ini kaya kiu musa aja.
Inki mote ine ga moko ka. Nyaje madam. Ngo leke buito gani? Madam kwa ni skuru ya ngongo somi. Madam. Chukua ngo leke buito gani? Simba na komba tu. Sana ungwani rituali na ndio mbwa tu ke. By the way, naitwa Vincent Ayako Cobra Sokoro. Naitwa Vincent Ayako Cobra Sokoro. Ah, nimetoka Nairobi. Madam Chia, madam nielewe. Ndio mbona anaacha si mbaya. Nielewe. Kwani watu mimi ni mpisi pia. Lakini napenda Kiswahili sana. Anyway, can I speak to you? Which language do you want to speak to you? Yeah? Madam Simba. Okondo ke speaker kinyuete. No. Okondo ke speaker kinyuete. Madam wa cha kuambia vibaya. Eh? Check nyongi. Kwana. Check. Kwana. Ah. Cha nikombe. Yango tabia ke kusi. Nitaambia baba. Okay. Apa? Kamu kerja macam ni, ada mama kau cuci kau nyamannya. Madam. Ah. Kuna vile umeni. Kuna vile unani kunywa. Ati ukweli. Uko nyukua ni aina ya soda. Unani kunywa, unani kunywa bibaya. Nataka nikuambie kitu fulani wale. Kuna vile. Kwani wangu wangu njengende. By the way, madam. I was looking for a wife. Material wife. A wife. Kwani uko kuna wife? Check madam, I was looking for a wife, so that you, I'm a material wife. Anyway, what is your name? Madam. Inki. Usitoko. Apana, apana. Check madam. Ganga neko. Madam mungu, neko ndo chiga, Nairobi arona aruete. Binto nimbu ate. Vindo bila vunimbu ate bada mungo likio omwezi ko moya iga tinko motesa anje tinko motesa opo kimarafu nje ne omonto na korende mada mpako obo linkieke pake elieta na basako chenji die diana libe diana eliago kerege nta ameke mambia mabero nyuete ando kanyu kereki okonywa mabera na ando kwaruka abuneke mambi na ando kwaruka opo kimane nyama na kende kyoche kerotete alafu ande lanji eke ntotete na kyotete nga kimanda munoro chino nganje nga kyoro chopo kimoko Nairobi naruete nimbwate gari gari na pa kidara na ta ara antu bana Nairobi ko semba lingo ko bakuri abantu ko rumaye ta tamu ya haja igongo te kimanda mtu ta kunya ko nkwana ko mbata ko atanti kimanda Nairobi igongo te Nairobi itoliyo kano si ya tegyo ko sibiria mai madam Brasi na bongo kugorira madam we brasi nje no monto na kugorire sipra etu kanera tu kanera abwa pa konsa uno bega te bi ko bi sri pas bi nga bi na so kera bi bi e bi na so kera iko madam yo ara meda adami na jo na ko na ko ngo ko ira mo ni kere ende ko bi ri ki pa pro ngoi ka mo pa pro ngoi ka mo pa pro ni e Wasa kuniangalia, yana kuchivaa, ndio ya kuondikira liko chivo. Agwanjira madamu gaki na agwanjira. Ndio wana kiagala kwa. Sasa zenye ndo nali ngeko. Ya ya, madamu agwanjira. Akiga no monto nali ngeko ligi. Monto nali ngeko ligi omuyaiga, eh? Ongavu naye. Taki madamu gaki akinje. No jikende kyonse kirora gani. Akiongokuwa. Nakiongo kuanze kende kionse kirora gani? Nakiongo kwa sababu yake ni kia. Ora na angorele. Ora angorele sana nakine kama sine ge. Kaita. Ebumbosa. Ebumbosa. No echironde ero ne jirone ere gai garero. Medenje Nairobi na rura. Kima etu binto buya iga. Agini nkani iga iga. Kuerende bogirango mate. Na nataka echiro manye nga nero ro. Toko ende ne sai. Nebe ke buya iga. Ogo tiga aga iga. Eke buya iga ngonya kubokodio. Ekea ye,
Rere na sokera. Rere. Kachi. Muntu na kokonya nkyomaide. Mugondo utagende njibwone. One ngadi mugondo kurima. Aji gaki avuga agita. Eita eh. Itandok. Itandok. Arafu ibintu na kugurira. Ibintu bune bisindire ebi. Ngukugurira ebi sindu agere. Toroji bona. Toroji ibintu bune ebi ngukugurira pakiti zwana. Pakeri nya chuma. Umete ngugure. Era rona rocha. Ngugure. Mujeri aba jaina bakubeka. Tokana kugurira bitunguru muna aiki. Najua mamangu nanipeanga ngapi unanipea tena. Takuongeza. Unale kuongeza. Pesa. Ngocha kwanza tulie nitakwambia. Yo. Bo mjitatu. Ebi ndo na kugurira. Ukugurira paka ile suguari ya chuma. Ile ya chuma. Alafu ile dizendiro nitakubaia ile ya ile ya kuna nyingine nilio ile Chinese wanafa. Ile Chinese wanafa. Hiyo nayo ta. Alafu. Ndio mate boyfriend hivi anana mwate. Angorira ta. Tofa hizi. Isi ufa ya? Karami sisi umulika kwa wala mnesho. Ayu, iyo ni chibu. Ya, iyo mwenye, niya rango, leta niya rango vengi. Iya, pa, aa, iyo na siyasi, eti niko kwa, niko soko kunulia mtu hii kitu. Kutu niyo? Aa, inaya siyasi, mimi mmoja. Sao, vono na kitoko kwenye, chuma toko kimabuwa kaiga, sana watei mamumu, manu higa. Anja ndite marabako na narufikira riko mama gagota uba tuere birangwa tibyonsi byamba kana mape uba ambake bituma byonsi mina kunulia hata kutoka supermarket na kunulia kirangu eti kutoka supermarket kongale kirangu eti kutoka supermarket utokienda Nairobi ina kunulia hiyo kirangu eti kutoka na supermarket sawa bana ngoko ile anda simamo mtu umukwanire mama bakawanja nakwanga chini bechi anga na kirege ndotokenda tutaenda bwana nataka ni change your arrival bwana nataka ni change your arrival sawa singa na trust man umechelewa mimi naenda kuambia baba naenda kuambia baba nikichukua kwa mamangu ni marse sawa nitakupa nipe ingine jumenieka barua kirege sio kuja kuoma na garuhusi karibu watu kae pesa yega kwa nini au yale ngi usikwata mama mimi na kwa nyingi friend baro mwanji yeye mbona utanda simama na hiyo beba pia kata lakini ndio kuja ni nanga kiko hicho lika utete go mbona komunika pri eh ara mangi ara mangi baba yake ndio ndio kesinde ah ni nanga chukocha tuende to nyo mangi ndege usali usali otere mami maji ai suta na kiko hicho lika liende wa kwata kwa Kuwe chori katata, ote te kuboneka. Kuba mino, ah nyama. To ya karani, kubwa tereni na, kubwa tere suita. To nyama angeta te nde kubwa te, nde kubwa te, nde kubwa ta. Tabu. Pagani kamu yuca yo. Kuba tere na, kuba tere suita. Yes beba, ubebe u namisne. Nenda niambie baba. Ah, nitaambia baba kaongea. Bantu bande monga kwa sinechi propia saba. Monga farao, yani monga. Tuta timbo ko lipion. Tambo ko lipion. Tanga ni hotanga na mche. Wai jodi ta kira ko basa ko kubuna. Boko chukua cha ikakera li tuko. Nitangi ngwanda ko kobekero aji tangi ngo kubekera ko mucha ita ikakuru. Ono kwanda. Tike tire ke kyonse pi ke tire na ngwe ya se mamu kwanda anga mbenere na boko nite pe ku ho chenjo mo kuma tere ku ho chenjo mo kuma hanu anda ho hamu timbate paka prati ma ni ba ai mera prati ma ai niwa arno bugata kaita Kita tuh konyol. Kita tuh. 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 Kita tu
yani mpaka bono iga abana akomata andike tinda nyorno ile rungorimpa ngeliko chinge chimukondo ogoeta kuoka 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 kati etero ate mpaka bono iga ngiraro rekana ngeroreka hakimbugi makio bogo isena tanti hakino na ba matena kibono ba konso mikenyo bono mbugi makio ikie ihondegere ogobiregere na kibono buga karo hakinya sa orota kondo na mabe abana babono ngimwa i gaki abana babanya boke ngibono mwara rero bororo iga nabo nyoko kuruma ndi kuruwa kati etererat ngakibono muga akarin ah njengo sinyamo abaligeri abaisona mapema njobo kimomo ngo sinyabo nabo ka kati eke kimpira ta kile bia na bikor kor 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 kwa kati eto kor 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 ri kwa kati eta emaka bona ge kene kia mangana kati nene ge sokero to bwati hanno anyu ndigera bana ngi kwanza andira ngi kwangero bururu Kiwo se kwang ero bororo iga. Ndio sinara ero bororo iga. He. Mpwana ko sandeka na goita. Mpwana ko rosa, mpwana ko rosa linda. Abana ko ndetereta. Igon tumbereta. Iso ga ko ngoma ni gore ya boira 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 gondo cho bororo kera litu kera litu. Ngai bono ko, ngai bono neme. Neme sana ko yugo usko. Ayugo usko neme sana ko. Iga bono leke no. Nak kenal ni, Ikaku nak kontrol. Mama, kusumu msaje na nyoli. Because you want to go to the house. Abana na bua bon a wesina an ba nemba ga karo na kyokoroku omare na kyokoroku chuta si akoroku ruka yo duka si o jina bonko banja na bonko banja bakongumbuyo bon na bonko banja ene ikaku mwanja lakini tante betina renge na bana na ba enko mwanja bosai na bonko mwanja Konera nage chigima. Ona ima bono kone. Ma bono mama kenge sukwari. Asanti. Mwaletere kero.
Amen.